Karibu sasa katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri kabisa. Simulizi yetu pendwa, niseme hivyo, kuhusiana na penzi lililogeuka vita. Sasa katika jiji la Arusha aliishi msichana mmoja alifahamika kwa jina la Grace. Na binti huyu mwenye sura ya upole, tabasamu la kuvutia na moyo wa kusaidia kila mtu. Grace alifanya kazi katika saluni ya stendi ndogo jijini Arusha. Na kila aliyemjua alimpenda kwa heshima yake. Upande mwingine kulikuwa na kijana mmoja aitwaye Charles, mfanyabiashara wa vifaa vya simu. Charles alikuwa na mvuto mkubwa, maneno matamu na uwezo wa kumfanya mtu ajisikie wa kipekee sana. Siku moja Charles aliingia saluni kwa bahati, alitaka kunyoa. Alipomwona Grace, moyo wake ulipiga kwa kasi. Tangu siku hiyo alianza kutafuta sababu za kurudi pale saluni kila wiki. Baada ya muda alimfuata Grace kwa heshima. Grace, sijawahi kuona msichana mwenye nuru kama yako, mrembo kama wewe, mwenye heshima kama wewe, lakini pia mwenye nidhamu kama wewe. Naomba nafasi ya kukujua zaidi. Grace alicheka kwa aibu, hakuzoea maneno matamu, lakini ndani ya moyo wake aliguswa. Baada ya miezi miwili kufahamiana, walikuwa wapenzi rasmi. Mapenzi yao yalikuwa ya mfano. Charles alimpeleka Grace sehemu nzuri, alimnunulia maua na kila jioni alizungumza naye kwa simu kwa muda wa masaa kadhaa. Watu walitamani penzi lao. Grace aliamini amepata mwanaume wa ndoto zake, lakini baada ya mwaka mmoja mambo yalianza kubadilika. Charles alianza kuwa na visingizio vingi. Charles akaanza, nina safari ya kazi Moshi. Siku nyingine akawa anasema, nitachelewa leo, ninazo meeting. Siku nyingine nayo pia akawa anasema, simu yangu ilikuwa off kwa sababu ya betri. Grace aliamini, lakini moyo wake ulianza kupata mashaka. Siku moja rafiki yake Grace aitwaye Rehema alimwona Charles akiwa mgawani na msichana mwingine mrembo. Walikuwa wakicheka kwa tabasamu la bashasha, wakishikana mikono kama wapenzi wa muda mrefu. Rehema alimwambia Grace, lakini Grace alikataa kuamini. Charles hawezi kunisaliti, alisema kwa machozi. Lakini siku iliyofuata Grace aliamua kufuatilia ukweli. Alimfuata Charles kimya kimya baada ya kazi. Charles aliingia kwenye apartment moja jioni. Dakika chache baadaye msichana mrembo alifungua mlango na kumkumbatia. Dunia ya Grace ilisimama. Machozi yalimtoka bila kujizuia. Mwanaume aliyempenda lakini pia alimpa moyo wake wote alikuwa anaishi maisha mawili. Usiku wa Grace alimsubiri Charles. Charles alipofika alimkuta Grace amekaa kimya sebuleni. Umetoka wapi? Grace aliuliza. Charles akajibu, kazini. Alimjibu bila hata kupepesa macho. Grace akatoa picha aliyompiga kwenye simu yake. Charles alibadilika uso. Grace, naweza kukueleza. Kunieleza nini? Kwamba unanidanganya? Kwamba una mwanamke mwingine? Charles alipiga magoti, akaanza kuomba msamaha. Ni kosa moja tu, nakupenda wewe. Lakini Grace alijua ukweli. Mwanaume anayemsaliti mara nyingi hujua kuomba msamaha kuliko kubadilika. Aliamua kuachana naye. Kuanzia siku hiyo, penzi lao liligeuka vita. Charles alianza kumpigia simu kila saa. Alimtumia maua kazini, alimfuata nyumbani, alimlilia, alimwambia kuwa hata kuwa na mtu mwingine. Grace alibaki imara, alibaki na msimamo wake. Siku moja Charles alimkuta Grace akiwa anazungumza na kijana mwingine aitwaye Daniel, mteja wa saluni. Kwa hasira Charles alimvamia Daniel na kuanzisha ugomvi mkubwa barabarani. Watu walikusanyika, polisi wakajaa na Charles akakamatwa. Akiwa kituo cha polisi ndipo aligundua amepoteza kila kitu kwa mikono yake mwenyewe. Grace alimwangalia kwa mbali akiwa anaondolewa. Alijisemea moyoni, nilimpa upendo, akanipa usaliti. Nilimpa amani,
akanipa vita. Miezi kadhaa baadaye, Grace alianza maisha mapya. Alijifunza kuwa upendo wa kweli hauhitaji uongo, na mwanaume anayekupenda hawezi kukufanya ulie kila siku. Charles alibaki na majuto na Grace alibaki na somo. Si kila anayesema na kupenda ana maana ya kukupenda. Endelea kutufuatilia zaidi na zaidi. Sehemu ya pili ya simulizi hii nitakuletea.